bunge ya Jacaranda. Ah, kabla sijaongea, niko na rafiki yangu pia anataka MCA kule Nyanza. Aingie, aongee mawili matatu, ndio mbia mimi nitaongea yangu kisha niondoke. Karibu my friend. Habari yenu nyinyi wote. Uko sawa, MCA. Nyamaza, nyamaza. Kwa majina naitwa Morris Owira. Mimi ni mzaliwa wa Siaya County. Naishi mahali inaitwa Ruiru, Kiambu County. Na leo nimeamua nifike hapa nikuwe na nyinyi pamoja kwa sababu hii mjadala huwa naona tu kwa YouTube na TV kila siku. Leo nimeamua nifike hapa. Sitanena mengi sana, bali nitanena machache zaidi. Jambo la kwanza, nikifika 2027 nitatafuta kiti ya ward inaitwa Central Alego. Kitu ya kwanza, ukitoka Central Alego, kama mtoto wako ama ndugu yako ama dadako alifanya mtihani form 4 ama class 8, sets zote zenye walifanya nayo mtihani mimi ndio nilipeana. Jambo la pili, saizi nimeanza miradi ya kupeana jembe kila mtu huko Central Alego. Nikimalizia, niko na ombi moja. Ukijua uko na kazi mahali na uko na mwenzako hapa ana kazi, tafadhali mtafutie mahali unafanya, ama chance yote ukisikia mahali afanye kazi. Jambo la pili, ukijua ti mtoto yako alifanya class 8 anafaa aende form 1 na una uwezo na kuna mtu hapa akuna uwezo, tafadhali anza kumtafuta, ama kama uwezi mtafuta akusaidie. Kama umekosa mtu, mutatafuta Nuru Okanga apeane namba yangu, mwenye ana uwezo. Kama niko na uwezo kumsaidia nitamsaidia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.